Basi mimi nataka ni seme maneno machache kwa Biblia. Katika kitabu cha Zaburi ya 121 na mstari wa pili, Daudi anaandika na kusema, nitayainua macho yangu nitazame nayo milima. Msaada wangu unatoka wapi? Na Biblia inasema msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hii dunia kila mtu anahitaji msaada. Ukiwa mwanafunzi, ukiwa mama, ukiwa tu mzee wa jamii, kila mtu anahitaji msaada. Kwanza, ukitafuta msaada kwa mwanadamu, ako na shida mingi kukushinda. Ya pili, ukitafuta msaada, binadamu anaweza kukudanganya. Lakini Daudi ingawa alikuwa ni mfalme na vitu hivyo vyote, yeye aliangalia juu mlimani na akajua msaada wake penye inatoka. Na yeye akajua msaada wake unatoka kwa Mungu. Mungu akiwa msaada wetu, katika hii Zaburi ambayo wana wa Israeli waliimba wakienda Yerusalemu, kama vile sisi tunastahili kila wakati kujitayarisha kwenda kanisani na kuhudhuria ibada. Daudi akasema msaada wangu unatoka kwa Mungu. Kitu cha kwanza, Mungu anatusaidia kutokana na dhambi, anatusamehe na anatubadilisha. Kitu cha pili, Mungu akitusaidia anatupa matumaini. Kitu cha tatu, Mungu akitusaidia anatuponya. Na anatusaidia tunafanya shuleni vizuri. Na hata anatuepusha na marafiki wabaya tukiwa shuleni. Kila siku Mungu atusaidie tuombe msaada kutoka kwake. Mama akiwa kwa biashara yake, msaada wa Mungu ukiwa upande wetu, tutashinda. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Mungu awabariki. Jumapili tuonane kanisani. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, bariki nyumba hii ya mtumishi wako Chief Abednego. Bariki pia na mama. Bariki pia na watoto. Bariki Baba Mwenyezi na wote wa jamii hii. Wabariki na uwafungulie njia kwa kila jambo. Uwasaidie wafanye vyema. Baba mwema, tunaomba ushindi yako iwe juu ya kila kitu ambacho wanafanya. Na hata nikiondoka na kwenda, naacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.